You want? I want to say this. I'm going to speak about Omanga. Yes. Which days? Useless. Okay. I'm going to speak English broken. But please understand me. I'm going to speak about Omanga. This woman, this man. Nataka niongee juu ya Omanga. Ongea kilugha unajua. Omanga. Nataka niambie Omanga. Unajua jana tulikuwa tunafikiria hizi vitu ni michezo. Mtu kama CS Omanga ni CS mzima. Yule ambaye tumetegemea kwa ofisi. Imagine Omanga anaenda kumwangwa kwa hoteli ya Ruto. Yaani hoteli ya Ruto kumbe si hoteli, ni lodging. Este ni hoteli, sio hoteli, ni lodging. Tumeshangaa. Omanga, mtu mzima, mtu mwenye ako na akili, mtu mwenye amesoma, CS mzima, mwenye anaenda kwa ofisi, mwenye ako na bwana na watoto. Simu inalia, message, simu inalia kwa mtoto. Mtoto anaona matako ya Omanga inatoshana na hii tepu. Hii ni mambo gani Omanga anatuonyesha? Kenya mzima wakisi wamesema Omanga inavaa chumwe, amaigizo wakisi. Alafu kuprove leo simu zinalia Omanga mpaka anatoa style. Na amepigwa tatu mingi, nominati Freemason Omanga amepigwa tatu kwa mapacha yote, kando na kando na kwa mkono. Walikuwa anatengeneza pono. Yaani Omanga anaonyesha watoto pono. Hebu ana mzuri sana bwana. Huyu. Ruto, kama wewe ni mwerevu. Kama wewe unapenda wa Kenya, toa Omanga kwa ofisi. Weka mtu mwingine. Omanga anaweza enda kwa ofisi, akuliwa kwa ofisi. Omanga, mtu mzima. Sasa bwana huyu mama ako wapi? Bwana yake. Yaani anapigwa mpaka analia ni kama alikuwa virgin. Watoto wanaona mama akipepetwa. Matako kama gunia mahindi. Na hizi matako ya kunona ni ya shindani. Hata ilikuwa inalia poho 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 poho. Sisi hatutaruhusu vitu kama hizi zifanyike katika nchi yetu ya Kenya. Ndio hizi rikadi wanasema bottom up, bottom up. Watu wa kukulana. Naenda kwa mada ya pili.